So, Luteni Kanali Kahindi, mimi ndo in charge ya the recruitment team ambayo inafanya recruitment leo hapa Chuka Town. Hii zoezi tumeanza asubuhi majira ya saa 2 asubuhi, na tumeridhishwa sana na ule umati wa watu ambao walikuwa hapa, vijana pamoja na wazazi wao walikuwa wamekuja kujaribu kuajiriwa kwa hii jeshi letu la KDF. Tumeanza vizuri zoezi hili asubuhi, na kwa sasa tumefika ile stage ambayo ni kama ni ya mwisho ya kufanya the medicals. Vijana tulianza kukagua vyeti vyao, baada hapo wakaenda for the preliminary medicals. Baada hapo walikimbia ile mbio ya kilomita 5, na kwa saa hii wamerudi ndo wanafanyiwa ile stage ya mwisho ambayo ni the main medicals. Kwa kweli vijana walikuja kwa wingi, na kuna wale ambao hawakufaulu ambao tumewatoa na tumepatia ile nafasi ya kurudi makwao waendelee na shughuli zao. Na sababu zile zimefanya kutoka ama kwamba hawakuja faulu kufika kwa wakati huu ni kadhaa wa kadhaa, si sababu moja, kuna sababu mingi. Kuna wale imetolewa kwa ajili ya maybe vyeti vyao hazikuwa zile zilikuwa zinatakikana hapa. Kuna wengine wamebeba photocopy, they never had the original documents. Kuna wengine ni issues za the medical, maybe hawakuwa wanafikisha ile kiwango cha maybe kama ni kiafya ama kama ni height ama ni weight, hawakuwa wanafikisha. Kuna wengine ni the grades ama ile academic grades zao maybe hazikuwa ile kiwango ambazo zinakuwa inahitajika, na sababu zingine mingi ambazo zimefanya hawakufaulu. Leo tuko hapa na tuko na nafasi za hapa Tharaka Nithi ama Chuka Center, na nafasi za hapa ni za vijana wa hapa ambazo zitajulikana baada ya kumaliza ili zoezi lote. Tukishamaliza hapo ndo mtajua ile namba ambayo tutakuwa tumechukua hapa leo. Hatujakuwa na changamoto lolote lile, isipokuwa tu asubuhi hali ya anga ilikuwa na kidogo, ilikuwa karibu kunyesha, lakini tunashukuru Mungu mpaka sasa hii weather ime improve na zoezi linaendelea vizuri. Labda tuelewe kwa wakati huu, kwa ili zoezi la rukutu ambalo linaendelea taifa mzima, huwa kwa every center kuna zile nafasi ambazo zinapeanywa, na kuna nafasi za wanaume na kuna nafasi za wanawake, na pia kuna kila kitengo ama zile categories ambazo unafaa kuchukua. Na kwa leo kwa hii center ya Chuka sikuwa nimepewa nafasi ya msichana, ndio maana nimeeleza mapema kwamba kwa leo sina hiyo nafasi yao, na nikawarelease mapema kabisa. Labda ujumbe kwa wale hawakufaulu leo, kwa wale ambao hawakufaulu, najua wamevunjika mioyo sana, lakini nimewaeleza hata before ni watoe nje kwamba wasikufe moyo. Kama sababu nimewatoa kwa hii exercise ni jambo ambalo linaweza rekebishika, nimewaeleza kwamba waende wakarekebishe, kama maybe ni anahitaji matibabu aende akatibiwe na ajaribu tena, kama bado miaka inakubali ajaribu tena, bahati yake inaweza kuwa bado anaweza chukuliwa siku nyingine.